Samahani, naomba niulize kitu kimoja. Ni mwenyeji mazingira haya. Okay. Na mimi unavoniona hivi naitwa Nanga, sio ni tunani? Mimi naitwa Lulu. Lulu Elizabeth Omaiko ama Lulu Majizo, make? Limenishtua hilo jina hilo. Namna, mimi ni Lulu wa kipekee. Lulu wa kipekee na kweli nimeona upekee wako. Kwa sababu tangia natokea vile unajua kuna muda nimejikua kama malisi. Mara mbili vimaki nikakuzumu umekuja nikaona jambo. Sisi simu namba una mtu labda hivi mwelewa. Yeah, nina mume. Yani una mume. Sasa hata mimi nina mke lakini ni mtu ambaye unajua kuzungumza na ndugu. Unajua kizuri kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa na mazingira haya, wewe unataka unatembea kwa mguu. Uwezi kuwa unatembea kwa mguu, alai nakwambia. Mwanamke mzuri kama unatembeaje kwa mguu kwako? Bwana, tuachane nayo. Sasa mimi naomba. Sasa umesikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siwezi kupata hata namba ya simu. Wewe kaka, yani ndo kuniona tu unataka namba yangu ya simu. Sasa hapo si ndo mwanzo wa kujuliana na wewe? Yani siwezi kukupa namba yangu ya simu kwamba ndo tumeonana leo sasa hivi haraka haraka kiasi. Mume wangu yule. Nani? Mume wangu. Anakuja meno haya? Yule hapa. Sasa umesikia? Hapa hii. Mbona? Hapa. Vipi mama? Kama kawa. Sawa. Sasa ndio mama, mbona soboka? Mama unasalimiwa. Vipi mama mtu? Poa. Mbona serenge sioelewi muda mrefu tu? Huyu alikuwa ananisenzi ya kufika pale chini. Njia. Wewe masawanja mimi ndio nitamuelekeza. Ni pale tu ambapo ndio. Wewe mgeni, au pia mgeni tulia. Tutaelekea. Wewe mgeni, au pia mgeni na mgeni. Nenda nyumbani. Bye. Haya. Wewe. Kubalia wewe kama hivi. Sawa. Wewe sikiliza. Wewe sio hata kama hivi. Njia. Ndio. Wewe ni kama hivi. Twende mimi njia nazielewa zote na kuelekeza. Lakini basi acha nikupe. Wewe sikiliza. Wewe njia shida hapo njia wewe mazingira umesikia? Mimi nakuelekeza njia mwanangu kiroho. Chukua hizo njia bondeni kwa telika chini. Basi nachukua bajaji. Wewe sikiliza bajaji ya nini? Bajaji yuko unaulizia njia huko bajaji ya nini? Wewe sikiliza mimi nakuelekeza bondeni huko fresh unapiga matiki yako kwa. Wewe sikiliza. Mimi mwenyewe mtoto wa mbwa vile wewe shida hapo njia. Na sitaki hapa tuzoe kukutana watu hapo kadia kia mtu akaona kitu kilichotokea ukamu. Penzetu. Umesikia kaka uchembe? Angalia kaka uchembe. Oya mwanangu mimi nitakusikia. Mimi nakuelekeza kaka uchembe umesikia? Mimi kaka uchembe nakwambiaje? Mimi nilikuwa hapa shida yangu ilikuwa njia umeona. Lakini sasa mazingira njia kama yamechange mimi nachukua bajaji nini? Narudi zangu hivi. Oya sikiza. Umesikia kaka uchembe? Yaani mimi hapa nilikwenda hivi. Oya sikiza. Mimi nakusikiliza ndio. Watu wengi wako zetu kimya kimya. Wewe unaogopa nini wewe tu kimya kimya? Sasa unaita michongo gani? Unapiga kelele za nini sasa? Haya. Ndio sasa.